Ni katibu katika kamati hiyo NECC, Daktari John Kipruto Chumo, akieleza wamejihami kuhakikisha chemichemi za maji zimeridwa ipasavyo, mpango unaoongozwa na serikali kupitia Wizara ya Mazingira kwa ushirikiano na mashirika mengine. Already doing some work in the famous Michuki Park to ensure that place is actually restored. As we move up all the way to Ondiri, will not be allowed to do anything that is mischievous, and I want to say that things are not going to be the same again. People will be taken to court. Akizungumza katika ziara yake kwenye kidibwi hicho, Dr. Chumo amedokeza pia juhudi za serikali kupitia Wizara ya Mazingira kuorodheshwa kwa udili katika gazeti la serikali ili kuweza kuhifadhiwa kama maeneo mengine muhimu ya serikali. Mheshimiwa Keriako Tupiko, sakili taken with a lot of passion some steps to ensure that this swamp will be in future to be gazetted, so that this becomes a public utility that can therefore be used for conservancy and for purposes of protection. Wakati huo huo, ametoa wito kwa Wakenya wote kutilia maanani upanzi wa miti hasa ya kiasri ili kupiga jeki mpango wa serikali kufikisha asilimia hitajika ya misitu kulingana na Umoja wa Mataifa ifikapo mwaka 2022. The Ministry of Environment and its stakeholders, there are legislations that have been put in place, there are policies that have been put in place. We have agencies like Kenya Forest Service, KEFRI and others who are actually moving forward to ensure that by the year 2022 we should have actually reached the 10% mark or even more than the 10%. Zoezi hilo likionekana sasa kukubatiwa hata vijijini, ambapo watu binafsi na hata serikali za gatuzi zaonekana kuwa mstari mbele katika upanzi wa miti kwa mashule na maeneo ya umma. Huyu hapa ni meneja wa manispaa ya Limuru, Michael Muna. Our dream is to have all roads in Limuru municipality lined with beautiful indigenous trees. Haya yamejiri siku moja baada ya taifa kuungana na mataifa mengine kote duniani kuadhimisha siku kuu ya mazingira, Wakenya wakihimizwa kupanda miti kwa wingi hata maeneo yao kama njia moja ya kuboresha mazingira. Paul Jao, Runiga K24, Wikendi.